Ya, ujung ujung kau nunggu. Sini, di sini aku pak. Thank you.
Baba Otis, wewe! Machela singekuwa angetolewa hapo. Canon ama Canon ama Nikons. Nikon ni poa ya picha. Alafu unajua sasa hii Nikon wame advance. Unajua wame buy kamera inaitwa Red. Kama uko unajua Red. Red color. Ah, kuna kamera inaitwa Red. Bench. Kuna bado clarity pote ile bench. Hapo ni mzee focus. Hapo ni focus mzee mzee. Hapo ndio mwisho hiyo zoom. Ah, inaweza zoom beyond that. Ina zoom mpaka 140 I think. Kona ki. Ndio ngapi? Mapema ndio best. Nyakira ningiza. Hello. Non, vi genere, vorrei farmi riuscire a fuori, spero che la mia amica.